Jambo la nne, chama kiweza mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Kassim Majaliwa, kusimamia kikamilifu swala la kutatua mgogoro kwa kuunganisha wizara tatu chini ya wizara mama ya ardhi: wizara ya TAMISEMI inayo migogoro inayotokana na mipaka, wizara ya maliasili inayo migogoro inayotokana na mipaka ya hifadhi, na wizara yenyewe ya ardhi inayo migogoro ya ardhi. Chama kinamtaka Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndani ya miezi sita awe amesimamia na kuratibu kikamilifu kuondoa na kufuta migogoro yote ya ardhi inayopelekea wavuvi, wakulima, wafugaji na wananchi kuteseka chini ya ardhi yao. Najua mnaniangalia, nasema umri huu sio mimi, ni Chama cha Mapinduzi. Wale wanaohusika na mipaka, hatuwezi kwa kila mara tunakaa migogoro, haiwezekani. Chama hiki jukumu lake ni kutatua kero za wananchi. Tunawapa heshima wapinzani wasiostahili. Wewe chama hakina ofisi, hakina hata mwenyekiti wa mtaa, eti kinapata wafuasi wanatoka wapi? Tukishughulikia hizi kero za wananchi, hakika kauli yangu itabaki thabiti ya kwamba hatuna vyama vya upinzani, bali tunawatoa taarifa. Ndugu yangu, kaka yangu, mjumbe wenzangu wa kamati kuu, chama kinakutaka usimamie na uratibu. Nafahamu waziri wakazunguka nchi nzima, nafahamu kuna maendeleo wameshaanzia, wananchi wamerudishiwa, lakini nataka hizi kero zilizobaki ziwe zilizoko Mbarali, ziko kwenye hifadhi ya huko Serengeti, katika kona zote ya nchi hii, iwe ni bovu migogoro hii ndani ya miezi sita. Sekretarieti yetu ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wetu Tongolo, tunasubiri ripoti ya Kassim Majaliwa namna alivyoshughulika yeye na mawaziri wake. Tumepewa jukumu la kusema, sijapewa jukumu la kupamba watu. Na nitasema kero za wananchi, wala sio swala la sifa isiyo sahihi. Sisi moye. Kwa hiyo kama kuna swala la mipaka, kuna swala la hifadhi, kuna swala la bonde owevu, kila pahala palipo na mgogoro wa ardhi, lazima kila mtu ashughulike napo.